الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر اللهم صل وسلم وبارك وعظم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرار أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ndugu zangu watazamaji wa kipindi chetu cha faraja yangu nimekuja kwenu mtumishi wenu dhaifu dhalili mwenye wingi wa uchache wa elimu lakini kusudio langu ni kuweza kukufikishieni yale ambayo kwamba alituambia bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mtume Muhammad alituambia maneno mengi sana lakini moja katika maneno yake mtume alituambia kwamba la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tuhminu hatta tahabbu alituambia kwamba La tadkhulul jannata hatta tu'minu kwamba hamutoingia katika pepo mpaka muamini lakini mwisho akasema wala tu'minu hatta tahabu na wala hamtokuwa waumini wa kweli mpaka mpendane kwa hiyo tuweza tukaingia katika pepo ya Mungu lakini ili tuingie katika pepo ya Mungu ndugu yangu mtazamaji wa faraja yangu Ni lazima tuwe na sifa zipatazo takriban mbili. Kwanza ni lazima tuwe waumini, alafu kuwa waumini hapatoshi tu, ni lazima pia tuweze kuwa ni wenye kupendana. Lakini ili tuwe sisi ni wenye kupendana kweli, mapenzi ya kweli yana takriban alama zipatazo tano. Kwa leo katika kipindi chetu hichi tutaishia hapa na insha Allah katika kipindi kitachofuata tutaziangalia alama tano za mapenzi ya kweli. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.